On Dell tutakwenda kutumia Windows 11 kwenye PC ya Dell ambayo ilikuwa inatumia Windows 10. Hapa ni Windows 11. Sasa tutakwenda kuona Windows 11 inavyoonekana hapa katika hii PC. Ukihitaji Windows 11 pia inapatikanika bei poa kabisa popote pale ulipo, Windows 11. Lakini kwa wale ambao wanashindwa, kwa sababu kuna watu wanashindwa kuinstall hii window, kweli ina changamoto kwenye kuinstall. Ukiinstall kwenye PC yako ya kawaida inakwambia haiwezi ka install, yani Windows can be install, au inakwambia PC yako haina uwezekano wa kuinstall Windows 11. Hapa ni sehemu ya password. Tutakwenda kuandika password, tunatoa lock, tuone muonekano wake. Windows 11. Kama kawaida, Swahili Jiriwa hapo na unatazama JIRIWAS TV. Umeona PC hapa, hii ndo mashine ya kazi. Hiyo hapo. Nachukua time, naweza kuua mzigo hapa. Sasa ndo huko hewani, umeona window goma hilo hapo baba. Goma hilo hapo, ngoja research alafu uone. 5 ku refresh. Umeona ili hapa dude Windows 11. Kuinstall ni rahisi sana, ingawa changamoto ni kubwa kama hauna uzoefu. Haipo kama Windows zingine, kuna baadhi ya vipengele ni tofauti kabisa. Unapopata kuona muonekano wake wa nje, mafaili tumezoea ile yanakuwa yanajipanga, yanaanzia kushoto kwenye hizi Windows zetu za kawaida, Windows 8, Windows 7, Windows 10, Windows XP, lakini hii hapa inajipanga hapa katikati kama mtu anayetumia vile PC za zile za Mac, yani MacBook, ndo inaonyesha hivyo window hiyo hapo. Alafu tukija katika muonekano wa ndani katika sehemu ya diski, kidogo inakuwa inavutia sana, inavutia. Inavutia mno. Ona hiyo hapo muonekano wake wa ndani. Nimetap mara nyingi hapa. Ndo muonekano wake. Muona muonekano wake huu hapa. Yani kama wameiga Mac fulani hivi, yani kama computers za Apple, yani kama wameiga Mac hivi, yani umeona. Lakini uwezekano ni kwamba inaweza kuinstall application za simu. Yani hizi application za simu unaweza kuzitumia kwenye Windows 11. Nitafute kwa 0716 4373 11. Naitwa Swahili Jiriwa. Usisahau kusubscribe.